Usese ni mwea nundu wa kuendea kutambania na itu ndhini wa kilungu cha Usili. Mudhenyani wa omu ndhi ndi ulikani ya tuende na kunene ya yulua Maundu ma Mitwaano. Na tuye tunailewa ni wakili Maundu Kauta. Na hindi tuisi wakithia wakili nenda kwi Mitwaano yitha itevo, itekwo, ita void. Ndi zini tumiande toye wela ila ya idite ya kikamba kindu kitevo. Pea Mitwaano yitha utevo. Mwiao ni a bit funny. Void niwe sini kendo kitevo. Kutu uweta Mitwaano. Nundu nduwebo. Nati Mitwaano. Lakini uweza ndo maybe no mother maisu wani ya mota matwaani. Kwa mfano Mundu waka hii. Na nesi ndo sikika in some communities. Uke the pay hii tuta first marriages. Early marriages. Tuana tunini tukanangana tukai kutuwa. Kana ando maki ya kalandema kasi ya mwe tuwe ya tuwa wabana. Yu isu. Onedha ni maathi katika kiu kiu thengeani ana Mitwaano. Mwea onduwe so recognize uzuta Mitwaano. Na tuwasisia, example zila, inangane tuwe. Kindu chambe ni Mundula, one of the parties, ti umwe kati wa asu, hitha umwe anake, kano umwe tu, kano kibet, kano mutu mea. Pe umwota viketi miyake kumina nana. Irrespective of method, ni maandia mekala andhi, ma perform, customary isu sio ande kana ima ndiye kanisa ni maka kila maili takuika uzuti Mitwaano wana makadhipa kotindesa ku recognize usu uzuta Mitwaano haya na pe alangi lilikana latu kwa sia mara ileta kutwana maybe my brothers my cousins hiyo na make kata wana make yake ngane Mitwaano wana make kala imwe kotindesa ku recognize uzuta Mitwaano na mwe ndo tambwe tosu ta kwetha we Mitwaano uwithano kindukiende na ndiwe ta Mitwaano nundu weti Mitwaano lakini mo meikenga ni Mitwaano tena lakini baiki ndo kiende kimo yao kindu kingi pe ala especially ala maili takwita katika monogamous tila ya kibati kimo munduzi wake da atwanite na ithu to anaingi tuta ndo ama enda ama katwa na ikanisani na ni tuonete drama mabinda kwa mabinda mundu mimi ndo atwanite na si wa harusi yona wewe si ni pe kule yuko lagwa kana katika ya kwa manajukupe wa Mundu wisi kitu mkitu wa nautuma Mitwaano si utaendea yule Maundu tasi nundu with the other Mundu zini watu anita kwanzia kwa mfano isu ya ikanisa ni kana civil marriage nwisi kimu yao hali totuwa kipatikimu yunde na mwana waisa otuwa kipatikingi yu wanakathi wanake ya kianganu utuani wanake ya kata na nitu wane tuwa sinduzizi ya kika akoka na kipatikingi chuti kipati well ni kipati lakini wabuwa hii Mitwaano yu mwea ondu iti kila sika na mwea ondu tambua unionisu takendu kiende na peikuani ya ikotine na ndiwa ita nundu still no jende lakini parties ni sisi kia nundu ni public figures umwea asia atuanie na arusi na aina papers sikuwa nani ya kanani watu anite na ke ulongi as a still no watu anito na yupe upa uu nipo kwa tiambia kukuli ya makulio yu katika Mitwaano eli ino eli ula valid niweba na nukulio ila isi nundu wisisi wala wambe edha Mundu ni watu anie mbeeni na watu anie kwanzia isu dena nafasi na dena capacity ya utuana ingi unless edha endie all the steps mbaka ayasa kufile kila tuta divorce divorce niwezi nini pala andu mwaka ama kata anisa lakini ikani tila pa unundu netukuka kudiscuss yesu haya nuhu with us still anduani Mitwaano ye na nuhu situazisi ya Mundu wa ili takuitu ya newe mwene ukasia ningutuwa wakana ningutuwa lakini utuwa na hithi hape Mundu lasimithiwe yudha Mundu sini wa lasimithiwe na onedha nubikite miakela yaani na atuwa iwa kana Mitwaano ye nundu wako lasimithiwe yuzi with ya timu Mitwaano na tuwavikaba unipo indi tu ila tu kwa asia early kana first marriages kwa ndumanda ama ka arrange Mitwaano Mundu waka asia we wetuwa wabana wisi kwa asia dictatorial na kwa cultures kwa asia theo Mundu wethe ande na si maamua ni maamua yu Mundu wake ndo challenge pa uwe the haba yu Mitwaano haya pe ila notice inanga na we edha ndo nimekwa nda kutwana Mundu ulo kwa ndo pinga akapinga yu Mundu uthiko otine na yunga miya Mitwaano wisisu ni nafasi manengetwe Mundu tuwa na hithi ya taitu wana ange mayuka last minute kanisa ni makasia usini musewa kwa kanajui kifiticha kwa kito noto wa wengi kana ndato noto wa anaingi ando wa mageza mai ndia kutine na makosa oda yu na Mitwaano usi ukaendea for as long as by order si ya unga miti Mitwaano usi ukuendea
where they have, I can look in and there. No, but they know a lot of could avoid, avoid marriage. Endi siro na kweke kata, lakini wasisemwe wani wasia, edhape mundu ote katika ceremonism, lakini kiuke jende ya kuku ito. Tuwithana Mitwaano wa proxy ya wani uke dhia mundu, sinota, otape mundu ngewa unga miwasi, kiuke jende, ya mia wa jito ndete kileti. Pe andu, mato wana kwete kilia, kana makalau mundu, utena mwana kimu yao. Kumato anethia. Tasi ni kanisani. Uzi tiki la mundu na tiki la pastor na tiki la minister wa ubo wa museo. Wena mwana wa kutoa anethia andu. Andu asuma katoa anethia ni mundu. Utena mwana wa suki imu yao. Uzi medha me gazette na medha manengeto mwana na medha office of the attorney general medha na register. Na nicho kutumi mamina kutoa anethia andu asu. Mafaili ya returns na maitunga la marriage certificate. Na mundu lo matuwa anethisi. Aisei ni vau. Ima katawa anethia ni mundu tena mwana. Uthi ya Mitwaano wo paikendo kenaendea. Na pengale pe Mitwaano yungu kethia mundu ni mistake. Na we mwene ni mistake ni kwa siara. Nde shua kana ni wapitania mundu lo kutuwa. Identity ya mundu lo kutuwa. Natawa vikapu yivoni lilikana ngelekani yono ya mbibiliani. Yakobo waendia kwa nguo wake. Enda utoa andisi ni laeli kana nilea. Lakini kila nisi ula wenda utoa ati wa watu waiye. Yu kindu cha mwede mbosi yu kikekeka. Wethi ya nunu mundu si watu wa the wrong party tula wapangi totoa. Na paya ila agreement. Usi tuasisi ya Mitwaano anone anduele mewe nite. Wethi ya hapa usu kwa nananamu ya oti Mitwaano. Nienda tusokiwa itina vandoa weta yuluwa. Andu kutuwa anithiwa, andu mundu kulasimithiwa kutuwa wa kanoke dhia mwana, no indumine kilastia nyanya ena nyaka 12-13 na ni wadhi atuwa wa na muna muna kuimba yisi ya ngalikosi ya Northeastern kina asu onde ni makodete kuhitha na hinduki ikuli ya kwa niyati, ni kuhitha kana matesi undumiao ya asia kana ni kuitha nayo alama konetu yuluwa email mata mabunde asia kumone vya kana unduoni wa uyailite kana niki with ya muno muno sindu isu ni kuwekika ngaliko isu public participation no yitha ngaliko ni isu maundu asio ndeni matone kana ni kuitha matesi ndia sana mase no kuitha it's very possible kethi andu ameka makosa nundu maise kana ni makosa still wa sisia kethio tila tita customary law pea ndume sithio tofauti, na sithio sio ni siti kilite. Lakini wuzi naito tuasia, yu wasisia mweyao. Mweyao uwote, onethani wakithio. Ulote ya tikilana na katiba. Kana ula uleani tena mweyao wandi kithitwe. Tiula juu ibitu kithitwe ni parliament. Mbithana pinya waki sheria. Mbe, nundu ma reject ni wetete very expressly. Kana clearly, wazi, kana mundu nda tona kutuawa kana katuana atavikiti miaka 18. Yuhu na kithi ukikatha kitu kilitia. It doesn't make sense. Yuhu makani kana kithi wane kitu kilitia kana nikilete. Mwiao ula muandike na katiba kumbene nikalete. Mundu lilikana tuambie kwa katiba tuoka ma reject na katiba kumbene kakaweta kana onamia usi ya kithi u. For as long as ndi kwetikilana na katiba na ndi kwetikilana na mwiao ila vitu kithi tu ni mbunge jitu. Ndina mwana wawote na ndina force yoyote. Kwa huu ni maundu maingi. Yani pei tu mbingi sito wana kuitha. Maundu wa madhiandea. Na kimwe kila nishua. Nikana kithio. Ni kimwe katika asia nduisi. Ndu wenda muka kalande makakwe. But kithio kitu ni chasi ya kanao na ndu mea kata. Makosa still not resolve. Na pe undungi na uwe wendea wa katika communities. Ina sikenda. Defilement. Timu ndu wote we below 18 years. Andu ingi numuoka ama kekalandhi hatumea. Chala yu asea ama kekalandhi makasia. Makosa ni meke kie. Tuunanga kiki tuke kipetichaku. Unawadhiye bambui kana ngombe siyana wana. Mwea onole tena ni makosa. Wana make kata. It is not recognized. Na ndu iso tuika Mitwaano. Nati hatumea ni meka lilendhi meku. Mitwaano waile kuikala kwa ibinda ya natana wailo last for how long? Kwa kawaida. Na andola maendete makanisani, maka witness, kana maka kuosea. Mitwaano wende, andu mezi hapa for life. Yuo Mitwaano wali itakuikala maisha. Mundu mundu siwe the asia, nu kwetikela kuikala kutia langi, na kuikala no si umwe. Yuta alama adhi kanisani, mbaka kiku kika amata anisia. Ideally, Mitwaano wenda
wikendo cha maisha. Mhm. Eh. Bando babika amo mtu anoka bunzwa. Bando me that word. Okay, they know adela. Eh. Mhm. Still ila to kwasia Mitwaano while ita kuikala maisha. Mhm. Pewa bando babika anuweza ndoa Mitwaano yema ndani ete maybe nimeka maondo bamwe. Na niba bikie bando ke dia Mitwaano wondo endea. Mhm. Na moya ono manengeta mwana. Mhm. Mwetha matuwa niye kanisa ni, mwetha matuwa niye kwa registrar of marriages, tuisi tu kwa civil marriage, mwetha matuwa niye kwa zia ya kithi yo, mweyao no metikilitie pavika maundu fulani, ukethi ya, no mata anisye. Na unambitikilia no nisisye, kundu mweyao wasitie katika maundu asu, nundu withi ya kila amwe, pe, mutalatalo lama ina, my little party. Na yutu mabikabu hivyo tukambia kudiscuss maundu ma divorce. Mm-hmm. Nuhisi yu anduwa ni mekala ndhi, ni mabikabu anduwe dhia. Undu maende, pai kendu kende, na maisa kwekala imu. Na yu no mataani asya. Na nikana mataani sienesa. Mwea ono manengete mwanya wa kufail, kila tuita divorce. Divorce yu ni kukulia court, ya manenge mwanya mataani sien maisha. Makenda no, masi wakea ni hengi, makenda utwaya no hengi. There's no problem with that. But for us, kwa hivi ndajiu, edha maundu ayu, niende nguenda kuelesia, ni mabikia with ya mundu sinu wa file, kila tuita divorce. Na kundu wambe, ni mundu mu ukethia timu wekiku katika Mitwaano osu. Tila jita wa kisungu adultery. With ya mwe onu wetikilia, anduasu, matanisye. Na still, mailita kuwete ukosililika na wadhi kwa tini tiyo t-stories. Mundua ilita kuwete na ukosi kukonfirm kana ukwana niya. Maundua suya kuwelesia ni mawe. Edha yasia mundu stimu wekiku akaelesia koti. Na yato ukosi ukwana niya. Kana mundu sini wekita, maundua suya kwasia ni wekita. Kindu kingi, pia ila tuita cruelty ndisini meelesia hata. But, ni ukethi anuwa dhinia mundusu kiasi ya kwamba uwe mwene ni waumia either kima wazo kano physically. Ni uwe siku ya ndu violent mono. Na sadly, nisi ndu tonete ijiandea. Mweyao ndu kuite ikalaba u, baka uwe sota mangwa. I think ni tuonete, ni kwa tendiwa rasi ndu ite kika. Ni tuonete ando manjikala andhi, mundu waka kunu waka umibwa. Angi wana still makesa kwasi ya thayu uo. Mwea unduku ite ikalaba u. Mbaka uomea, mbaka maisha. Mwea unduku ite kili itie. Edha munduzi ni cruel muna. Itha kwa kuwe. Uti ulo otwa itwe. Kana kwa asiana ila si katika Mitwaano osu. Mundu no waende kwa otini haka kulia mwanya. Kasia juu pava lapa vikiwe nyendia mbaka umesia. Na paka ende u. Pena uweze kano wa maundu wange madhoku. Kutokea kana kwethi, kana kwethewa. Peke nukwe kingi kita wa desertion. Desertion ni lawa atia mundu. Kwethi ya wa mundu ni mwatuwa niye na aumiyadhi na nduwezi kula uwe na shugulika. Yani payu nduweka na weni waendie. I think pia ndu inge matie tuwe. Eka tukweta kutiwa. Mwethi ya mundu muamina kutuana weni wadhi na nduwezi waendie ba. Yani, paiki nduwezi chake. Wanuka kulu wala uwe, nduwelesi ya wala uwe, nduwezi we harabauti siyake, nda kunasimu. Paimu nduwezi wala uwe, nda shugulika, edhape siya nasiba uwe, wananda usika, wana paimu nduwezi kula uwe. Na, yu koti siyasa katika maundua onde, andua no masi okea ni yengi. Kana, uwe Mitwaano kabisa, ni wa adhalile. Latu ita irretrievable. Yani the marriage ni anangikia kabisa kiasi ya kwamba wanamake kata. Maisa itungia ni angeba mwa. Nicho kitu mikuati siyasi ya. Andua no tumemeke mediation. Yani pia munduro no osisi ya kana no mewe na kana yo paba ikindu kiende. Na ti lazima wethi ya sindu hii siwa ndhe siwa siwa ndhe. Yani siwa ndhe at once. Ti lazima wethi ya munduri mwekeku. Mundu ni wauni, yaani weni wati yoyo nge na adhi, pena cruelty. Kimwe? Kimwe ni utuma mataanisia. Kimwe ni utuma mataanisia. Na hii siyo ande ika, lakini uzithia, anduwa muwa amasisia, kwa nananondo mekwekala. Majisa kuitungiania, kutine metikilasia. Onetha maitu wana kuprove. Kimwe, kana kati wa, kana hii siyo ande. For as long as ni maelesia kutu, wana kukeke kata, majisa ikala imwe. Mwe ya ondui vofu wasi andu mekalaba mwe. Edha muwene.
kabisa ni clear maisha kwa kalaima. Nandi, nenda tu pige bunundu masani maadhela, ande tu ya mudia kwa musiesia na utonyo kwa tikanata? Eka ni dhudhia musia yesia. Tuwe manya, tumanya ni pamwe maundu maa kemea, nundu matu mausika na maisha maitu hithi onde. Na katika alame, katika Mitwaano, kuelesia maundu maa divorce, nyendine andu madhi maa divorce. Mundu niwe uwe hithia mwea, mundu niwe uwe kalandia kasisia yo, Maundua, kana Mitwaano, ni kendundua na kuendea, kana nito na kuendea. Uzuni utuwa wa musia yesia kana we mwene hakeithia mwea, ndine ya mundu madhi maa divorce. Na nuu siwa andu makia kalaba mwe. Na wanatuwezu kisha Madaraka Day President hii unenye recently. Nuwa sisi pena konzani nundu yona Mitwaano jende na kwa nangika. Na uithi usu ni kendukiu konzani ndi. Nundu tuwa sisi ya katiba kaitu kasia family is the basic unit of the society. Mwea unuta mbuete umuimu wa familia. Na kwa kukwatika na nikwatika na uluwa Mass Mart Supermarket, ngolova ya kana. Namba ya kwa kuwasilia na raisi na musia yesia hula witha hayanda tu jadiliane zaidi ni 0720-798198. Asante mwono. Ni mwabea nundu wakithuwa naitu. Na hindi musia yesia ni mwabea nundu wakithuwa waenda nina itu ndini wakilungu cha Usili. Nito Faith Mackenzie wa Mutunga Tiwanesa.